kufuliwa, mume asuguliwa, mume apokewa. Eh? Lakini sasa napata kazi nyingine mpya. Haya, kazi kama ipi hiyo? Ehe. Mume wafusia. Aka. Hapa na shaka, karaha si nzuri. Mtu akitaka fusa mbele ya mume wewe, ajibana. Au aondoka akaenda pembeni, akamaliza shida halafu akarudi pale. Lakini wajachana. Mwaona sifa wale wa siku hizi. Hasa samenki shikwani shipa. Mfanye vipi na wakati wajua tena.